na huku Internazionale Milan ikiongoza goli tatu kwa sifuri, na goli la kwanza likifungwa na De Vrij, Barella pamoja na Andy Kolea. Na tukiangalia katika lineup hapa wenyeji ambao ni Internazionale Milan, Lautaro Martinez akiongoza safu ya ushambuliaji ya timu hii ya akiongoza safu ya ushambuliaji ya timu hii ya Internazionale Milan, na huku Edin Dzeko vile vile akiongoza safu ya ushambuliaji ya timu hii ya Internazionale Milan. Na tukiangalia vile vile katika kikosi hiki cha Sampdoria ya wakitumia formation ya 4-4-1 huku 1-1 na huku Caputo akiongoza safu ya ushambuliaji ya timu hii ya Sampdoria, na akiwa ametoka dakika ya 66 na kumpisha mchezaji huyu anayekwenda kwa Puseto Ataka. So katika standings hapa wenyewe ni Internazionale Milan wakishika nafasi ya tano kucheza michezo 12 na kuvuna alama 20, huku Sampdoria wakishika nafasi za chini kabisa huku nafasi ya 18 kwa kucheza michezo 12 na kuvuna alama 6. Thanks for watching na nikutakie siku njema.